tumeumbwa kwa ajili ya ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu anasema sikuwaumba majini wala wanadamu isipokuwa lengo wapate kuniabudu. Kwa hiyo sisi kuletwa duniani kwa malengo ya Mwenyezi Mungu ni ibada. Kama vile ambavyo mwanamume na mwanamke wanapooana wanataraji wapate mtoto. Mtoto aje afanyaje? Awasaidie kwenye kazi zao, awarahisishie baadhi ya vitu. Ndio malengo ya wazazi. Na Mwenyezi Mungu ni hivyo hivyo. Malengo ya sisi kuwepo hapa, akatuumba na kutuweka hapa duniani, ni ibada. Hayo mengine ya kazi ni kwa lengo tu la kama sababu ya kutuwezesha tufanye hizo ibada vizuri, tupate utulivu. Huwezi kufanya ibada ukiwa na njaa. Huwezi kufanya ibada ukiwa unafikiria mgonjwa au wewe mwenyewe unaumwa. Pamoja na kwamba ibada ukiwa na njaa unaumwa ina ubora zaidi, lakini haya sio malengo. Ufanye ibada unaswali lakini huku kichwa kinakuuma, utaifanya lakini si kwa ubora wake. Kwa hiyo tumeumbwa kwa ajili ya ibada. Tumshukuru Mungu tumekusanyika hapa, tumekubali kuacha kazi zetu. Uislamu ndiyo dini ya kweli ambayo umeletewa wanadamu. Wanadamu wenyewe ndio sisi. Na Uislamu na mwongozo ambayo ni Qur'ani na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni miongozo miwili ambayo inatuongoza kufikia malengo hayo ya kufanya ibada. Na ibada ziko nyingi mno. Nyingi. Kuna ambazo ni ibada za lazima na kuna ibada ambazo sio za lazima. Za lazima mtu akiziacha anapata dhambi moja kwa moja. Ambazo sio za lazima hapati dhambi akiziacha, lakini akizifanya anapata thawabu nyingi. Kama vile wafanyakazi wa serikali wameajiriwa, wana mshahara wa mwisho wa mwezi, kwamba kwa mwezi tutakupa shilingi 500,000. Lakini na kwa siku afanye kazi masaa 8, lakini akaongeza saa 1 au masaa 2, analipwa kwa kila saa gharama ambazo ni kubwa zaidi kuliko mshahara wake. Na kwenye Uislamu ni hivyo hivyo. Kuna ibada za faradhi ambazo ndo kama mshahara, lakini kuna ibada ambazo ni za sunna ambayo ni yale masaa ya ziada ya kazi anayofanya mtu. Kwa hiyo Qur'ani imejaa miongozo kutongoza sisi tufikie malengo. Ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. An khalaqa lakum azwaja. Mwenyezi Mungu anasema miongoni mwa aya zake kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yupo na ni wa kweli ni kule kuwaumba wanaume na wanawake. Alafu Mwenyezi Mungu akataja sababu ya kuwaumba hao wanawake. Sio kuja kuosha vyombo, wala sio kuja kupika. Haya sio malengo ya mwanamke kuumba. Hizi ni kazi za ziada. Yaani ukampikia mume, ukaosha vyombo, hizi ni kazi za ziada. Sio lengo hasa la mwanamke kuumbwa. Au sio lengo hasa la mwanamke kuwa na mwanamume kwamba amoshe vyombo. Sisemi muende mkakatae kuosha vyombo au kupika. Ni kazi ya ziada ambayo ina malipo makubwa zaidi kwa mwanamke anayefanya vile. Anasema Mwenyezi Mungu lengo la kuwaumbia hao wanaume wake wapate utulivu, wapate mahali pa kutulia,
wasihangaike. Litaskunu ilaiha, nyinyi wanaume mtulie. Yani kwamba wanaume ni watu wa kuhangaika, aenda huko, ameenda huko, ameenda huko, ndio walivyo hivyo. Sasa ili watulie awe na kituo, na hicho kituo anakuwa ni mwanamke, ndio kituo chake. Aende huko, atakapoenda atarudi hapo kwenye kituo. Aende mashariki, arudi kwenye kituo. Tofauti na asingekuwa na hicho kituo, anaweza kaenda akalala huko na kesho akaendelea na akaendelea hivyo hivyo. Kwa hiyo tumewekea vituo ambao ni wanawake. Sasa mwanamke anatakiwa ajue namna ya kukitunza hicho kituo. Kwa majumbani mnazo TV, tunaangalia vitu mbalimbali, Mahasini, kina TV Mani, Al-Huda, Horizontal, na wengine wanaangalia michezo mbalimbali, wengine wanaangalia mipira, wengine wanaangalia vitu hovyo hovyo. Lakini TV ndio inaonyesha. Lakini akitaka sauti iongezeke anatumia remote. Akitaka hamisha aweke sehemu nyingine anatumia remote. Sasa wanawake ndio remote za kwa remote wanaume, watulie. Kiona yule anahangaika anakwenda ovyo, anamremote anarudi. Asiendelee kwenda. Kwa maana litaskunu ilaiha, mtulie nyinyi wanaume. Lakini akasema wajala bainakum mawadda. Mwenyezi Mungu akajalia kati ya wewe mwanamume au nyinyi wanaume na wanawake, Mwenyezi Mungu akajalia mawadda. Kiswahili mawadda sijui utasemaje, upendo. Yaani kuna kule kupendana, lakini mapenzi ya kiwango cha juu, mawadda. Mapenzi ya hali ya juu, kiasi kwamba mtu anampenda mke kuliko mama, anampenda mke kuliko ndugu yake. Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinapatikana kati ya mume na mke ambavyo havipatikani kwa mama, havipatikani kwa kaka, havipatikani kwa dada. Mawadda, upendo. Mawaddatan wa rahma, lakini pia rahma, kuhurumiana. Ndio malengo ya Mwenyezi Mungu kumuumba mwanamke. Achilia mbali lengo lile la ibada, ya kusali, ya kufunga, ya hija, maneno mazuri na ibada nyinginezo. Ni lengo la wanadamu wote kwa ujumla ile. Lakini mwanamke, lengo la pili la kuumbwa ni kuwa kitulizo kwa mwanamume, kwa mujibu wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aisimulia Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu ndani ya Muslim, kaisimulia pia Abu Huraira ndani ya Ibn Majah, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha sallatil mar'a khamsaha, mwanamke akiswali swala 5 za faradhi, alfajiri, dhuhuri, asri, maghrib na isha, akaziswali tena sio kwa jamaa, manake haswali yeye msikitini kwamba lazima, akaziswali nyumbani. Wakati wa dhuhuri umefika akaswali, wa asri umefika akasali, wa magharibi umefika akasali, wa isha umefika akasali, alfajiri akasali. Akiswali swala 5 na akafunga mwezi wa Ramadhani. Jambo la pili, wahafidhat farjaha, na akajitunza mwili wake kwa ajili ya mume wake tu, au kwa ajili ya yani yeye mwenyewe kujihifadhi na madhambi, kujihifadhi yani mwenyewe bila kufanya zinaa, sifanye haramu. Jambo la 3. La 4, wa ata'at zawjaha, mwanamke huyu akamtii mume wake, yule ambaye Mwenyezi Mungu anasema tumewaombia wake ili wapate utulivu kwenu. Hapa Mtume akasema mwanamke huyu akamtii mume wake. Siku ya Kiyama ataambiwa aingie peponi kwa mlango wote atakao. Yaani pepo ina milango 8. Kuna mlango maalumu wa watu wanaoswali. Kuna mlango maalumu wa watu waliokuwa kifunga. Kuna mlango maalumu kwa ambao waliokuwa kitoa sadaka. Kuna mlango maalumu kwa waliokuwa kiwatii waume zao, waliotii wazazi wao, milango 8.
Sasa mwanamke akifanya mambo haya manne, akaswali swala 5, akafunga mwezi wa Ramadhani, akajihifadhi, akamtii mume wake, siku ya kiyama anaambiwa milango hii wote ukitaka ingia tu. Tofauti na alokuwa akiswali paka aingie kwenye mlango wa wanaoswali. Tofauti na alokuwa akifunga aingie kwa mlango wanaofunga. Tofauti na alokuwa akitoa sadaka aingie kwa mlango ambao walokuwa wakitoa sadaka. Lakini mwanamke akifanya haya mambo manne, yaum al-qiyama anaambiwa milango ya pepo ndio hiyo, 1 2 3 4, chagua wote. Kwa nini? Kwa sababu nafasi zote mwanamke anazo. Na yani imebaki kazi kwenu wanawake kwamba tuitaka pepo. Na kwa mambo haya manne sisemi ni rahisi, pana ugumu fulani, lakini ni wepesi kulinganisha na wanaume. Wanaume pamoja na kuswali bado anatakiwa afanye kazi, bado anatakiwa ahangaike, bado anatakiwa aende fi sabilillahi. Pamoja na kwamba pia wanawake wanatakiwa wafanye hivyo, lakini mimi naona kiasi fulani wana urahisi kuswali swala 5 ambazo wanaume pia wanaswali, kufunga mwezi wa Ramadhani ambapo pia wanaume wanafunga, kujihifadhi pia wanaume wanaweza kujihifadhi, ama kumtii mume ili mwanamume hana. Sababu yeye hatakiwa amtii mke, anatakiwa amsimamie ipasavyo, sio kumtii, amsimamie ipasavyo. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume ni wasimamizi, amsimamie ipasavyo, asimdhulumu, asimnyanyase, asimnyanyapae, asimpe kazi nzito kuliko uwezo wake. Wanaume wanatakiwa wafanye hivyo. Kama anafanya hivyo, anamnyanyapaa, anamnyanyasa, anampa kazi nzito zaidi ya uwezo wake, anamfanyisha kazi, kosa linarudi kwa mwanamume. Kwa hiyo Uislamu umeweka namna ya kuendeleza familia ya wanadamu kwa kuoana. Waendelee kuishi, waendelee kuzaana, waendelee kuishi katika hii dunia. Lakini wawane kwa sheria ambavyo inavyotaka. Ndani ya ndoa, hata kabla ya ndoa, kuna taratibu ambazo zinatakiwa zifanyike. Mwanamume atafute mke ambaye anakidhi vigezo vilivyowekwa na kisheria, lakini mwanamke pia naye akubali kuolewa na mtu ambaye sheria imemtaka aolewa naye. Sio tu kwamba amekuja mwanamume nataka kuoe, madamu ni mwanamume tu kakubali. Vigezo vipo. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallama, idha ataakum man tardawna dina wa khuluquhu fazawijuhu. Anawaambia wazazi, akija mwanamume ambaye mnaridhishwa kwamba dini yake ni nzuri, ni sawa, na tabia zake ziko sawa, basi muozesheni mwanamume. Awe tu na tabia nzuri na awe na dini nzuri. Lakini mwanamke zikatajwa sifa 4. Awe mzuri sura, awe kama ana uchumi mzuri, kazi, kipato kizuri, awe na saba ambayo ni bora, lakini awe na dini. Mwanamke mambo 4, mwanamume mambo 2 tu. Ili hawa waungane, waishi kama mume na mke, kutimiza lile lengo la litaskunu ilaiha, pate utulivu. Sasa ndoa zina mengi ndani yake, lakini Uislamu umeweka vigezo vya ndani ya ndoa viwepo. Kuna mwanamume na kuna mwanamke. Kila mmoja anahitaji kutoka kwa mwenzie kitu au vitu. Mwanamume kuna vitu anatakiwa amfanyie mkewe, na mke kuna vitu amfanyie mume, ili waishi waende sawa. Lakini vinginevyo, kama mwanamume ataishi kibabe, hapo hakuna ndoa. Kama mwanamke ataishi kibabe, hapo hakuna ndoa. Na wakiharibu
ndani ya ndoa wakiharibu, basi ndio kuiharibu jamii. Kwa sababu asili ya jamii zote hizi, familia zote zilianza kwa baba na mama. Zilianza kwa baba Adam na mama Hawa, wakiwa wawili tu. Wakazaa watoto wawili, wakawa ni watoto wao, wakawasimamia malezi yao kwa ubora wake. Wakazaa mimba ya pili, wakawasimamia mimba ya kwanza na mimba ya pili kwa ubora wake. Wakaanza kuoana wa mimba ya kwanza na wa mimba ya pili, wa mimba ya pili na mimba ya kwanza. Kwa wakati huo ilikuwa inakubalika. Ama leo huwezi kuozesha mtoto mimba ya kwanza na mtoto mimba ya pili. Zama hizo za Adam ilikubalika, ili wazaane. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba Adam wa kwanza. Alafu Adamu akalala. Alikuwa amejilaza, anashtuka, anamuona kiumbe mwingine pembeni yake. Anamuuliza, "We nani?" Sema, "Mimi ni Hawa." "Kwa nini uko hapa?" Sema, "Nimeumbwa ili nije niwe utulivu kwako, wa kukutuliza." Ndio hii aya iliposema litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwa hao wanawake. Kwa hiyo Hawa anamwambia Adam, "Nimeumbwa ili nije nikutulize. Zile vurugu zako ulizohangaika mchana wote, unaporudi kwangu nikupe utulivu." Kumwandalia vitu vidogo vidogo ambavyo hata huyu mwanamume anaweza kuviandaa, lakini namna fulani ya kumrahisishia akawepo mwanamke. Kwa hiyo wanawake kwenye Uislamu wana nafasi kubwa kuilea jamii yote. Malezi yao yote ya jamii mnaiona, wao ya baba, wao viongozi wakubwa, wao mashehe, wao maskini, wao wadhaifu, wote wamelelewa na mama. Wote. Kuna hata mmoja atatembea aseme mimi sina mama, hakuna. Kila mmoja ana mama. Na wote wamenyonya kwa wazazi wao. Wachache wale ambao kwa dharura mbalimbali hawakunyonya, lakini si aghalabu. Ni nadra mno. Kwa ndani ya ndoa kuna haki ambazo mume anatakiwa amfanyie mke. Kuna haki mke ambazo anatakiwa amfanyie mume. Na kuna haki wanashirikiana, kila mmoja atoe mchango kwenye hizo haki. Ili nini? Wafikie kwenye lengo la ile ndoa yao, waishi kwa upendo aliosema Mwenyezi Mungu, "Wajala bainakum mawadda", wapate upendo, wapate rahma, wapate watoto, na watoto waishi vizuri. Wazazi wakianza kuwa na tofauti kuanzia kuoana kwao, basi wataraji watakachokizaa kiwa na matatizo. Hakuna mwanamume atasema mimi siowi, hakuna. Wala mwanamke asema mimi siolewi. Kuolewa sio lazima, au kuoa sio lazima, lakini kama lazima kwa namna fulani, pale ambapo itafikia mtu akashindwa kujizuia kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu amelazimisha, au Uislamu umelazimisha kwa mume kumfanyia haki fulani mkewe, kama vile ambavyo mke kuna haki anatakiwa amfanyie mume wake. Na kuna haki ambazo wanashirikiana, kila mmoja anahusika. Kwa sababu mume ndo anayetaka mke. Mume ndo anayetaka mke. Pamoja na kwamba baadhi ya wanawake ambao wamejielewa, wanafikia mahali anamfuata mzazi fulani, au anamfuata kijana fulani, au mwanamume, "Bana naomba au nakuomba unioe." Sio dhambi kufanya hivyo. Zama za Mtume ilitokea hivyo. Mtume akiwa kwenye kundi la maswahaba, mwanamke mmoja akasimama akasema, "Ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, nioe." Tena bure, bila gharama yote. Mtume akashindwa kumwangalia. Wengine wanasema katika tafsiri wanasema hakumpenda. Akasema, "Naomba nioe."
Kaangalia sehemu nyingine. Sahaba mmoja alikuwa pembeni akamwambia Rasulullah, kama wewe hujapendezwa niozeshe mimi. Yaani mwanamke alikuwa shida yake aolewa apate mume tu. Ila aliamini akimwambia mtume atamsikiliza kuliko angemwambia mwingine. Angemuhisi mwanamke huyo mchafu, ana haya. Ila akamwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume kama hakupendezwa naye basi mtume ataangalia namna ya kufanya. Sahaba mmoja akasema ya Rasulullah, niozeshe mimi kama umpendi. Mtume akamuozesha. Wewe hata leo kama una ambaye hana mume, sheria inamruhusu kumfuata mzazi wa kijana au mzazi wa mwanamume fulani, naomba kijana wako anioe au wewe mwenyewe unioe kwa lengo la kunistiri. Sheria inaruhusu, haikatazi. Kuna haki za kushirikiana na kuna haki maalumu tu za mume au za mke. Katika haki za mke anatakiwa zipate kwa mume. Moja ni mahari. Apewe mahari, hakuna kuoana bure. Hata umpende vipi huwezi kusema mimi nataka unioe tu, mahari wala sina shida nayo. Mahari lazima yawepo, hata kama ni kitu kidogo, hata kama ni kibiriti, hata kama ni sindano, hata kama ni pini, hata kama ni peni, kalamu, ndo mahari lazima. Kitu chochote chenye thamani. Kwa maana siku hizi ukiona wazungu, Wahindi, anachukua ua tu anampelekea huyo anamtaka muoe, akilipokea basi. Ua pia ni zawadi. Watu nisa sadukatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao kama zawadi. Mahari ni zawadi, sio bei, sio kununua. Mahari ni zawadi. Kwa mahari ni haki ya mume kumfanyia mke. Hakuna kuoana bure. Kwa mahari yoyote au kitu chochote lazima akitoe mwanamume. Na inawezekana watu wakaoana bila kutaja mahari. Baadhi ya wanawake hadi leo hiyo hawajaolewa kwa sababu mwanamume hajaleta mahari. Kapangiwa mahari labda 500,000, milioni, hajaipata, hawamuozeshi mpaka atakapoleta. Hili ni kosa. Sheria inaruhusu. Anaweza akaja mtu kwangu mfano, kaniambia mimi nataka uniozeshe binti yako. Sawa, nikamwambia sawa, nimekuozesha binti yangu bila kutaja mahari. Ndio hii imeshapita. Lakini sio kama hakuna mahari. Ataishi naye huko, lakini atakuwa aje ampe mahari kiasi atakachokitaka yule mwanamke. Akisema nataka kitu fulani basi ampe. Kwa hiyo mahari ni haki ya mke kufanywa na mume. Wanafaka, lakini pia chakula amlishe. Yaani amtafutie chakula kama kulingana na mazingira yake. Kama ni mtu kwao, ani binti kwao alikuwa anakula mara 3, basi na huyu mume akajitahidi amlishe mara 3. Kama alikuwa anakula mara 2, basi na huyu mume kwake amlishe mara 2. Kama alikuwa anakula mara 1, basi hiyo mara 1 pia sikose. Lakini sio kwamba alikuwa akiishi kwao maisha mazuri ya milo 2, 3 kwa siku alafu akamshindisha njaa. Hili ni kosa. Mwanamke anayo haki ya kusema mimi ndo hii basi. Kwa sababu katika haki zangu ni chakula na wewe hunipi chakula. Sio chakula mwanamke akafanya kazi yeye aje ajilishe. Kuna mali ya mke ni ya mke na ya mume ni ya mume. Mwanamume ndo afanya kazi amlishe mke. Hata ikitokea mume kipato chake kwa siku ni 1,000 kwa siku, mwanamke kipato chake kwa siku ni 10,000, sheria haimwambii mwanamke ailishe familia. Bado huyu mwanamume anatakiwa ailishe hii familia. Ila mwanamke akifanya kujitolea katika kile chake 10,000 ya siku, ila akaigawa kwa ajili ya riziki ya nyumbani, anakuwa ametoa sadaka na faida kubwa anaipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama ikitokea baadhi ya waume hawako katika mazingira mazuri ya kiuchumi, mke anaruhusiwa kusaidia.
lakini sio kwa lazima, kwa hiari yake, kama ilivyotokea kwa Mtume na Bi Khadija radhiallahu anha. Khadija alisimamia chakula cha Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yao karibu yote walioishi kama mke na mume. Hizi ni haki za kimali. Mke apewa mahari, apewa chakula, apewa sehemu ya kuishi. Sehemu ya kuishi kulingana na kwao. Alikuwa analala kwenye sehemu ambayo ni nzuri, basi akalala sehemu nzuri. Sio alikuwa analala sehemu nzuri afu mimi nikamlaza sehemu sio. Sheria inatufundisha hivyo. Kila mmoja aishi kwa namna alivyozoeshwa. Na ndo hapo sasa wanaume wakitaka kuoa wakaoa sehemu ambazo wanaendana nazo. Maisha yangu mimi ya mlo mmoja kwa siku, nikaoe nyumba ambayo wana milo 3 kwa siku, nitakuja kuudhiana tu na mke huyu. Sheria inatufundisha hivyo. Nikaoe kufu size yangu kulingana na maisha yangu. Kama mimi mkulima, ni muoa ambaye kwao ni wakulima na yeye alikuwa akishiriki kwenye kulima. Ni mfanyakazi hivyo hivyo. Na nyingine watu tunajitumbukiza kwenye kuoa familia ambazo mabinti zao hawafanyi kazi, hawajui kupika, wanaofanya kazi. Afu mtu anamleta, anategemea apikiwe. Vikiharibiwa vilivyopikwa anagomba. Kosa sio la mke, kosa la mume. Kwa nini ukaoe sehemu ambayo wewe unaamini huyo alikuwa hapikiwi, alikuwa hapiki mwenyewe, anapikiwa? Ana haki hapa mke kudai mfanyakazi, nataka mfanyakazi kunisaidia kazi zangu. Siwapi kiburi kwenye haya ninazungumza, ni kwa lengo tu la kufahamishana kwamba kuna haki ambazo mke anatakiwa afanyiwe na mume wake. Katika mengine ambayo mwanamke anatakiwa apate kutoka kwa mume ni ule uadilifu. Kama mume ana wake zaidi ya mmoja, wawepo uadilifu. Uadilifu kwa maana ya usawa baadhi ya vitu. Baadhi ya vitu, sio vyote. Kwenye kulala pana uadilifu, sio kwenye kula. Kwenye kula huna uadilifu. Labda tu kwenye uadilifu kwenye chakula kuna usawa. Sio kwamba eti huku akipeleka dagaa na huku apeleka dagaa. Uso uadilifu. Huu ni usawa. Na usawa sio lazima. Kinachotakiwa huku familia ya mtu mmoja inamtosha kwake chakula robo kilo, kinamtosha. Huku wako 5, robo kilo haiwatoshi. Inabidi iongezeke iwe 7, 5, 4 hivyo. Kwa hiyo kuna usawa, kuna uadilifu. Kama mume ana mke zaidi ya mmoja, awe mwadilifu kwenye kuwatendea haki. Asionyeshe upendeleo kwamba anampendelea mmoja kuliko mwingine. Asionyeshe hivyo, wala isijulikane hivyo. Uadilifu kwenye kulala, uadilifu kwenye chakula, uadilifu kwenye malazi. Huyu nyumba ya bati, huyu nyumba ya tembe. Ajitahidi ambadilishie mwenye tembe aishi kwenye nyumba ambayo inafanana na mwenzio. Kuishi vizuri ni haki ya mume kumfanyia mke kuishi vizuri kwa maelewano, kwa upendo, kwa masikilizano, kwa kushauriana, sio kibabe. Hii ni haki ya mke, anatakiwa afanywe na mume. Na ni juu ya mume kutokumletea madhara yoyote mke. Asimpige ovyo, asimlaze njaa, asimfanyisha kazi ngumu ambazo haziwezi. Hizi ni haki ambazo mume anatakiwa amfanyie mke. Akiumwa ampeleke hospitali, kama yeye mwenyewe ni daktari basi amtibu, asimwache tu. Sheria inataka hivyo. Yawezekana mume katika maisha ya ndoa kwa kipato chake akawa ni mgumu kutoa.
Mwanamke anatakiwa awe na subira na amnasihi, na kama hasikilizwi, sheria inamruhusu akijua mume anahifadhi wapi visenti vyake, achukue kiasi cha kumtosha, asimuibie, awe mwaminifu yani kwa mume wake. Yani katika moja ya haki ya kulishwa au ya chakula, apewe chakula kulingana na hadhi yake na uwezo wake. Hizi ni baadhi ya haki za mume anatakiwa amfanyie mkewe. Lakini kuna haki ambazo mume anatakiwa amfanyie mke wake, mke amfanyiwe mume. Haki za mume kutoka kwa mke. Mwenyezi Mungu anasema subhanahu wa ta'ala, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'rufi walirijali alayhinna daraja, kwamba na hao wanawake wana mfano wa haki ambazo wanazipata waume kutoka kwa wake zao. Kama kuna haki ambazo mume anatakiwa azipate kutoka kwa mke, pia na mke ana haki ambazo azipate kwa mume, kama ilivyo kwa mume kupata haki kwa mkeo. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, lakini walirijali alayhinna daraja, ili wanaume wana daraja kuwazidi wanaume, wanaume wana daraja kuwazidi wanawake, ambayo ni kuwasimamia, kuwatafutia, kuwavisha, kuwapa makazi mazuri, mahari na vitu kama hivyo. Katika haki ambayo mke anatakiwa amfanyie mume wake, kwanza kabisa ni kumtii. Kama tulivyoona katika hadithi kule mwanzo, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallama, mwanamke akifanya mambo manne siku ya kiyama ataambiwa aingie peponi kwa mlango wa utakao. Moja ya yale mambo ilikuwa ni kumtii mume wake, akimtii mume. Sasa haki ya kwanza ya mume kufanywa na mke ni at-taa, kumtii, kumsikiliza, asiwe mbishi, asiwe mkaidi, awe msikivu kwa mume wake, awe mtiifu kwa mume wake pale anapoamrishwa katika ambayo sio ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo ambayo ni ya kujenga ndoa yao, ambayo ni ya kujenga akhera yao. Akaambiwa alifanya, basi asiwe mbishi. Ikitokea mume anamwambia mkewe twende tukasali, basi atiseme mimi sitaki kusali. Wakati wa sala umefika, acha hiyo kazi, basi unaacha unaenda kusali. Au ni wakati wa kufunga, takiwa ufunge. Yani awe mtiifu. Mke wangu njoo, basi anaitika, nenda, anaenda hivyo. Katika maelekezo ya pale ndani ya nyumba, katika usimamizi, kwa sababu mume ni msimamizi kwa mke, ili msimamizi afanye sawa na endelee kusimamia, anayesimamiwa awe mtiifu na awe msikivu. Mwenyezi kasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume ni wasimamizi kwa wanawake, lakini bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim, kwa sababu anatoa kitu kwa ajili ya kuzilisha zile familia. Mwanamke amtii mume katika amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huyu mume asiwe mbabe kwenye amri. Mfano, kuna gunia la maharage, mume amwambie mke libebe ile gunia ulipeleke kule. Hii sio amri ya labda amruhusu kulibeba kidogo kidogo, kuchota kidogo kidogo, lakini pia taangalia, je, litasababisha madhara? Kama litasababisha madhara, hakuna kulifanya. Mwanamume angalia ni namna ambayo ni nzuri ya kumwamrisha jambo la kufanya, lisiwe jambo la kumuumiza, la kumtia tabu, la kumtia kero.
Yaani mume awe, ili apate utiifu kutoka kwa mke, na yeye awe mwema ili mke aendane na mume namna hiyo. Asiwe mume mbabe. Anapowashauriwa hashauriki, anapoulizwa jambo hajibu, anakuwa mkorofi, anakuwa baadhi ya wanaume tuko hivyo. Wagumu kwenye kuelewa. Baadhi ya wanaume, sio wote. Katika hii ndo haki kubwa ya mke kutoka kwa mume, kumtii. Kutoka kwa mke, yani mke kumfanyia mume, kumtii mumewe. Haki ya pili mke ambayo anatakiwa ifanye kumfanyia mumewe, atamkinu, kumtuliza mume, kama tulivyosema kule, litaskunu ilaiha, ili nyinyi wanaume mpate utulivu kwa hao wake zenu. Tamkinu zauji, kumtuliza, kumrimoti. Ameondoka, amechelewa kurudi, akirudi kiheshima unamsalimia, au yeka kusalimia kwa busara kabisa, unamuuliza sababu ya kuchelewa na yeye aieleze vizuri. Lakini sio akifika na kuanza kumtamkia maneno makubwa. Sheria haijatufundisha hivyo. Wewe saa hizo unakuja, uliko wapi? Tamkinu, kumtuliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa pangoni akapewa utume, aliporudi nyumbani anatetemeka, anaogopa, mke wa Khadija alimtuliza Mtume, akamwambia tulia, akamweka mahali akakaa, alafu akamfunika ili apate utulivu. Na ndio maana Mtume ameishi na Khadija radhiallahu anha zaidi ya miaka 15. Mtume hakuoa mke mwingine alipokuwa na Khadija. Sio kwamba alikuwa hapendi kuoa, bali Khadija aliziba mianya yote ya Mtume kutaka mke mwingine. Yaani utulivu wa 100% aliupata kutoka kwa Khadija. Kwa hiyo akakosa sababu ya kuoa mke wa pili au wa tatu au wa nne. Kwa hiyo haki ya mume kumfanyia mke, haki ya mke kumfanyia mume ni kumtuliza. Kwa maana ampe haki yake ya ndoa bila kuwa na manunguniko wala uzito. Sheria inatutaka hivyo. Sio kwamba ndoa ni kutoka kwa wazazi na kuishi na mume tu hivi. Moja ya malengo ni kumpa utulivu, kwa maana kuwa na utayari naye huyo mume autumie mwili wa huyo mwanamke. Awe tayari, yani kujisalimisha nafsi yake kwa mume wake. Hii ni haki ya mume, anatakiwa afanywe na mke. Asiwe mbishi, asiwe na manunguniko, asiwe wakero hivyo. Na ndio maana mume akatoa mahari. Mahari ni mabadilishano, sio bei, zawadi. Mume anatoa mahari na mke anatoa mwili wake, zawadi. Na siku ya siku ameshindwana, mke anamwambia shika mahari yako na mimi nirudishie mwili wangu, tunaachana. Unipe talaka yangu. Haitakiwi mwanamke kujizuia au kumkatalia mume wake haki yake. Sio sawa. Sheria ikubali hivyo. Labda awe na dharura, awe na udhuru, mgonjwa, amechoka, sheria inamruhusu. Na mwanamume asiwe mbabe. Wapo wanaume wanakuwa na tabia za hovyo. Hajali ni mgonjwa, hajali yuko kwenye ada ya mwezi, hajali amefunga, hajali hivyo. Ni watu wa vurugu. Hatusemi wao hivyo. Bahati mbaya hawapo hapa, lakini na wao pia wanatakiwa wajue kwamba na wao hawatakiwa waishi na wake zao kibabe. Wanatakiwa waishi nao kwa huruma, kwa upendo,
kwa masikilizano. Ndio Uislamu unataka hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikitokea mke amemuita mumewe, mume amemuita mke, alafu mke akagomea, basi usiku mzima mwanamke yule analaaniwa na malaika mpaka asubuhi, kwa sababu amefanya kosa kubwa. Bali katika hadithi nyingine Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, ingekuwa na maamrisha mmoja amsujudie mwenzake, basi ningemwamrisha mke amsujudie mume, kwa sababu ya uzito wa haki za mume kutoka kwa mkewe. Bali mume ana haki kubwa zaidi kuliko hata baba, kuliko hata mama. Ikitokea mume anamtaka mkewe na mama anamtaka binti yake, basi mke anatakiwa asikilize amri ya mume kwanza, alafu ndio ifuatie mzazi baadaye. Pamoja na hivyo mume anatakiwa amuelewa, amemwamrisha jambo mkewe, lakini mzazi amemwamrisha mke huyo. Mume anatakiwa ajiongeze kwamba yule ni mzazi. Bila mzazi yule, huyu binti nisingempata, au mwepesi kumruhusu. Madamu ni mzazi kakuita, kamsikiliza kwanza, la kwangu nalichelewesha au naliakhirisha. Lakini akiamua kusema siko tayari uende, sheria haijamkataza, ana haki hiyo, kwa sababu ni mke na yuko chini ya miliki yake, chini ya usimamizi wake. Katika haki za mume kufanywa na mke, ni mke kutokuruhusu ambaye mume hampendi aje kwake au awe naye karibu. Yaani inawezekana mume kuna watu hapendi waje kwake, ima wanawake wenzio au wanaume wenzie, sitaki fulani aje hapa kwangu. Basi mume au mke anatakiwa awe tayari kulifanyia kazi hilo. Akimuona yule ambaye haruhusiwi au mume hapendi aje kwake, basi amfahamisha, bwana wewe kwangu usije, kama ni mwanamke mwenzie usije kwangu, kwa sababu utaniharibia ndoa yangu. Kwa mwanamke asimuingize kwenye nyumba ya mume yule ambaye mume hapendi aingie. Inatokea hivyo. Wakati fulani kule Arusha, bwana mmoja akiwa na mkewe, hasa kuna kijana mmoja kidogo sio mtu mzuri, akafika kwenye nyumba ya rafiki yake ambaye ana mke bila ruhusa. Mke akamwambia mume, fulani kaja hapa. Mume akamwambia mke, sitaki aje hapa huyo, sitaki aje, na akija kama mimi sipo simkaribishe. Zile salamu zikamfikia huyo kijana, akakereka, akaumia, akakasirika. Lakini sheria inaruhusu. Mume anatoa amri, sitaki fulani aje hapa, basi mke ni kutekeleza tu. Usianze kusema kwani ana nini? Inawezekana akawa ni ndugu, na ameshasema sitaki aje, ndo asije. Ni haki ya mume kufanywa na mkewe hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sio halali kwa mwanamke kumruhusu ambaye mume hapendi mtu huyo aje katika nyumba yake. Lakini Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam sio halali kwa mwanamke akafunga funga ya sunna ili hali mume yupo. Yaani mke ili afunge siku ya Jumatatu, siku ya Alhamisi, mwezi 13, 14, 15 mpaka amuombe ruhusa mume wake amruhusu. Yaani kufunga siku ya Jumatatu thawabu zake ni ndogo kuliko kumtii mume. Thawabu za kufunga Jumatatu na Alhamisi ni ndogo kuliko thawabu za kumtii mume. Kwa hiyo sheria ikasema ili afunge Jumatatu na Alhamisi au masiku meupe mpaka amuombe ruhusa mume wake kwanza. Lakini akasema wala ta'dhan fi baiti illa biidhni, mwanamke asimruhusu yeyote kwenye nyumba yake au nyumba ya mume wake isipokuwa kwa ruhusa ya mume.
Sitaki fulani aje, basi sitaki aje. Awe mwanamke awe mwanamume, sitaki aje kwangu, basi ndugu usimruhusu akaja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wanaume, "Wamestausu binisai khaira," na wausie muishi vizuri na wanawake, kwa sababu wao kwenu nyinyi ni wasaidizi. Wanawake ni wasaidizi kwa wanaume. Sasa mwanamume akiishi nao vibaya, usaidizi hawezi kupata kutosha. Lakini akiishi naye vizuri atamsaidia ipasavyo. Mtume anasema kwa sababu wao ni wasaidizi kwenu. Laisa tamlikuna minhunna shay'an ghayra dhalika. Nyinyi wanaume hamumiliki kwa hao wanawake zaidi ya nini? Ule usaidizi wao. Mimi ninatoka naenda kwenye mihangaiko, mwanamke analinda nyumba, analea watoto, analinda mali za mume, anafanya usafi wa mazingira ya nyumba, ya mavazi na maeneo mengineyo. Pamoja na kwamba mume anaweza kuyafanya hayo, lakini Mwenyezi Mungu akamletea mwanamke ili awe msaidizi wa kumsaidia. Ni wasaidizi wenu. Tunaambiwa sisi wanawake ni wasaidizi wetu. Haturuhusiwi kufanyia madhara yoyote, kuwafukuza, haturuhusiwi kuwapiga, haturuhusiwi kuwatukana, haturuhusiwi labda au amefanya jambo baya. Hapo unamgombesha. Lakini sheria ikaweka adhabu. Afanywaje? Sio kupigwa. Wakifanya kosa, sheria ikatwambia sio kuwapiga. Tukaambiwa fahajuruhuna, muwahame. Kuhama kwenyewe sio kuhama nukalale chumba cha 5. Sehemu ile ile tunayolala. Huyu anaelekea upande wa miguu, huyu anaelekea upande wa kichwani. Basi kuhamana kwa hivyo. Kama ni waelewa basi atajirekebisha. Sio kumwambia nenda kwenu. Sheria inasema hivyo. Kama hawakukomeka baada ya kuhamwa, ndio sheria ikasema sasa muadhibu. Lakini kuwapiga sio kuwapiga na fimbo. Kuwapiga na kitu ambacho ni kidogo kwa lengo la kumtia adabu, sio kumuumiza. Sheria wataka hivyo wanaume. Wakirudi wakawa watiifu, msiwafanyie jingine tena baya. Kwa sababu hawa wanawake kwenu wana haki kama vile ambavyo nyinyi waume mna haki kutoka kwa hawa wanawake. Sheria ikasema nyinyi wanawake msikubali kuwaingiza wengine wakalala katika matandiko yenu wasiokuwa waume zenu. Wala msiruhusu akaja katika nyumba yenu mtu ambaye mume anamchukia isipokuwa kwa ruhusa yao. Lakini leo hii haya yamejaa katika jamii zetu. Baadhi ya wanawake wanafanya makusudi ya kuwaleta ambao hawakubaliki na jamii kabisa, sio na mume tu. Yaani mtu anajulikana kwamba huyu ana tabia sizo, lakini mtu anamleta makusudi ndani ya nyumba yake kwa lengo la kuleta vurugu au kumkomesha mume. Hakuna kukomeshana. Unajikomesha mwenyewe tu, kwa sababu mwisho yote ni ndoa kuvunjika. Nani atakayepata hasara? Ni mke. Mume ni rahisi kwenda kuoa, lakini sio rahisi mke kutaka au apate mume kwa urahisi. Sio rahisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia wanaume, fattaqullah fi nisa, mcheni Mwenyezi Mungu kwa hawa wanawake, kwa maana muishi nao vizuri, kwa upendo, kwa masikilizano, maelewano. Kwa sababu wanaume mmewachukua hao wanawake kwao kwa amani, na mkahalalisha tupu zao kwa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukaanza bismillah, ninakuozesha kama aliwaamrisha Mwenyezi Mungu, aliwafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama, na kuozesha fulani kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wanaume wakatakiwa waishi na wake zao kwa upendo, kwa masikilizano, kwa huruma na maelewano, ili wafikie malengo ya ndoa yao.
Katika haki za mume kufanywa na mke adamul khuruj min albayt, asitoke kwenye nyumba isipokuwa kwa ruhusa ya mume. Inawezekana kwa jirani kuna msiba, mwanamke haruhusiwi kutoka akaenda kwenye msiba bila mume kujua. Au ameitwa na mzazi wake akaondoka tu. Siku hizi hata wake zetu sisi ni hivyo hivyo. Anakuja tu anakwambia naenda nyumbani. Ashatayarisha bibegi vyake, mikoba, naenda nyumbani hivyo. Unamwangalia afu unashindwa la kumwambia. Kumwambia rudi, narudi kwani sinaenda nyumbani kwetu. Sasa ukimwambia nenda usirudi, wengine wanashangilia. Yaani kuonyesha kwamba alikuwa hayuko tayari kuishi na hizo ndoa, lakini ni hivyo hivyo tu kama alilazimishwa. Kwa hiyo ni mke haruhusiwi kutoka kwenye nyumba ya mume isipokuwa kwa ruhusa. Kutoka kwa aina yote, hata kwenda katika ibada, uswali, sio aseme mimi naenda msikitini. Kuna lugha siku hizi haipo kabisa. Mke kumuita mume wake mume wangu nadra sana siku hizi. Hapo zamani waliweza. Mababu na mabibi. Mume wangu, mke wangu hivyo. Lakini leo hakuna. Mama Saidi, Mama Juma hivyo. Mke asitoke isipokuwa kwa ruhusa ya mume. Hii ni haki ya mume afanywe na mke. Siku hizi pana simu. Saa nyingine zinatufundisha uongo wa lazima. Mume kasafiri, anapiga simu, mke wangu kwa hapa, sema nipo nyumbani, kumbe yuko kwa jirani. Sheria ni kosa, pamoja na kwamba mume hakuoni. Unasema dhambi kwamba nipo nyumbani wakati huko nyumbani. Inawezekana akarudi ghafla akakukosa. Ikawa ni sababu ya kuchukiana kwa sababu ndogo tu. Umetoka bila ruhusa ya mume. Kwa hiyo hairuhusiwi mke kutoka ndani ya nyumba ya mume wake isipokuwa kwa ruhusa. Na sio kwamba unadhalilika. Kumwambia mume samahani, kwa jirani pana shughuli, yule mama nani amejaliwa kupata mtoto au wanaafika, amekuja kuniomba nikamsaidie, naomba ruhusa na mimi niende pale nikashiriki kama jirani yetu. Mume anatakiwa amruhusu, amwambie sitaki mimi. Atakiwa afanye hivyo. Amkubalie kwa lengo la kudumisha ndoa, lakini pia kudumisha ujirani. Asimlazimishe mume, asimlazimishe mke mambo ambayo yako nje ya uwezo wake. Asimlazimishe. Hata kama pana mgonjwa hospitali kwa jirani, mke asiende bila ruhusa ya mume. Anasema Imamu Shafi, anasema Imamu Hanbali, anasema sio haki ya mke kutoka bila ruhusa ya mume, hata kama ni kwenda kumwangalia mgonjwa ambaye ni baba yake, isipokuwa kwa ruhusa ya mume. Yaani baba anaumwa, huwezi kubeba tu mikoba, huyo anaenda kumwangalia baba anaumwa. Mpaka mume akubali yani. Mume anayo haki kumwambia hakuna kwenda. Sija kuruhusu uende. Mke awe tayari kuitia amrini. Ndio pale inarudi kwenye ile hadithi. Mwanamke siku ya kiyama ataambiwa ingie peponi akifanya mambo manne. Jambo la 4 ni kule kumtii mume wake. Mume wake amesema usiende kwenu leo. Usiulize kwa nini. Maadamu amesema usiende, basi wewe nyamaza. Kama ni mume anajielewa, atatafuta nafasi, atakwambia sasa leo nenda. Sasa usilipize. Juzi tuliniambia nisiende, basi na leo siendi. Yani tusiishi kibabe hivyo. Tusilipizane. Ni wajibu kwa mke kutulia katika nyumba. Katika haki ambayo mume anatakiwa aipate kutoka kwa mkewe, ataadibu, kumwadabisha anapotokea amefanya jambo ambalo silo. Taadibu zaujati inda isyani, pale anapomuasi. Labda akamwambia mke akasema nataka niende nyumbani,
Usiende. Anaenda zake kazini, akirudi kashaenda. Akarudi, ulikuwa wapi? Silikuwa nimeenda kwa baba kumwangalia. Silikwambia usiende. Sasa babangu mimi nisiende vipi? Mume yuko juu ya baba. Kwa hiyo mume akaamua kumfinya, sheria inamruhusu. Wala sio upige kelele, mbona unafinya? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha wanaume kuwatia adabu wanawake kwa kuwahama, kwa kuwapiga kipigo ambacho ni chepesi bila kumletea madhara. Sio kumpiga, yani kuna baadhi ya wanaume wanapiga wake zao na fimbo au na minyororo au na waya, na wengine wakawachoma moto. Hii sasa sio wanadamu tena, wala sio ndoa tena. Ndoa kama hiyo, mke una haki kusema naomba unipe talaka yangu nirudi kwetu. Sheria inakuruhusu kufanya hivyo. Baadhi ya wanachuoni wameweka maeneo manne ambayo mume anaruhusiwa kumtia adabu mkewe kwa kumpiga. Moja, anapoacha mwanamke kujipamba kwa ajili ya mume wake, lakini naye mume amwandalie vitu vya kujipambia. Sio mume anataka mwanamke apendeze na yeye amletee vitu vya kupendeza. Amwandalie hivyo vitu. Kama ni mavazi mazuri ya kupendeza yapo, kama ni vipodozi vipo, kama ni mafuta yapo. Alafu akamkuta hajapendeza, hapo anaruhusiwa kumwadhibu. Lakini sio amwadhibu ili hali vitu wenyewe hajavileta, akavitafuta mwenyewe. Katika jambo ambalo mume anaruhusiwa kumwadhibu mke ni pale anapomhitaji alafu mke akagoma. Mume anaruhusiwa kumwadhibu mkewe. Anamhitaji lakini mke akagoma. Na hana dharura yote, hayuko katika ada yake ya mwezi wala sio mgonjwa, akakataa tu. Jingine ambalo mume anaruhusiwa kumwadhibu mke anapoacha ibada ya swala. Na leo hii jamii zetu zina mitihani kama hii. Wake hawaswali, waume wanaswali. Na watu wanaishi tu wanaona ni ndoa ya sawa. Hakuna ndoa ya kuishi na mume ambaye haswali au na mke ambaye haswali. Hiyo ndoa hakuna. Jingine ambalo mume anaweza kumwadhibu mke ni pale mke anapotoka nyumbani bila ruhusa. Mume karudi ghafla, ulikuwa wapi? Nilikuwa nimeenda sokoni. Nani alikutuma? Naamua tu niende. Mume anaruhusiwa kumwadhibu au kumtia adabu. Sio adabu ya mjeledi, adabu tu nzuri ambazo zitamfanya ajirekebishe. Katika ambayo au ni haki mke amfanyie mume ni mke kumhudumia mume wake. Mke amhudumie mume wake, kama ni kumpikia, kama ni kumfulia, kusafisha nyumba, kuangalia watoto, kulinda mali zake. Kama kuna kazi ya kusaidia akasaidia. Sio kuifanya kazi hiyo moja kwa moja. Yaani baadhi ya maeneo unaweza kukuta wanawake ndio wakulima, wanaume wanakaa kwenye maskani wanakunywa kahawa. Sheria haijasema hivyo. Huko shambani mume alime na mke amsaidia mke na mke amsaidie mume katika kilimo. Khidmatu zawja li zawjiha, kumhudumia. Ni haki ya mke kumfanyia mume, kumhudumia mume wake. Sio baadhi ya wanawake aseme labda mimi kupika siwezi na anajua kupika. Fanya makusudi tu, mimi siwezi kupika bana. Hii sura ya kupika, sura zote zinapika. Nataka mfanya kazi. Nani atamlipa mume? Uwezo kumlipa anao, sawa. Kama anao, ana haki ya kumpa mfanyakazi wa kumhudumia. Lakini sasa huduma zenyewe ziishie, ziwe na mpaka. Siku hizi watu wanakuwa na wafanyakazi, basi mfanyakazi anakuwa anamhudumia mume kuliko hata mke.
Mpaka ikafikia mahali baadhi ya hao waume wakawapenda wafanyakazi kuliko wake zao. Ili ni kosa. Na ndoa zikavunjika. Wakachukiana mke na mfanyakazi wake au na mume, baada ya kuruhusu huduma fulani zikafanywa na mfanyakazi. Mfanyakazi anaruhusiwa kuwepo, lakini awe na mpaka. Sio walale mke na mume alafu mfanyakazi akaambiwa akatandika akasafisha chumbani. Mke amhudumie mume bil ma'ruf, kwa wema, kwa uwezo wake. Kama ni mwanamke wa kijijini, amhudumie mume ambaye yuko mjini kwa mujibu wa mazingira yaliyolelewa ya kijijini. Hivyo hivyo alikuwa akipiga na kuni, basi hata huko mjini akapiga na kuni. Kama mume hapendezi mke apiga na kuni, basi amfundisha namna ya kutumia jiko la gesi, yeye amfundishe, au ampeleke mahali akafundishwe ajue namna ya kutumia jiko la gesi au jiko la umeme. Sio kamtoa mwanamke kijijini anajua kupika kutumia kuni, amlete mjini amwambie jiko hili hapo, anarudi hakujaandaliwa kitu, aanze kumwadhibu kisa mbona hujapika? Kwani ulimfundisha namna ya kutumia hilo jiko? Kosa nalo mume. Baadhi ya wanawake wanaolewa hawajui nazi. Mume kanunua nazi akamletea mkewe atayarisha ubwabwa. Anarudi anakuta nazi liko huko limewekwa halijatumika. Au akaambiwa hii utaiweka kwenye ubwabwa, akaliweka nazi zima. Akarudi mume amekasirishwa, upikaji gani huu? Kosa la mume, kwani hujamfundisha? Ukioa kijijini basi umfundisha maisha ya mjini. Kama ni wa mjini akaolewa kijijini, basi huyu mume wa kijijini ajue kumfundisha maisha ya kijijini. Hajui kutumia kuni, au mlete mjini mwambie kuni hizo hapo utapika, hajui kuliwasha jiko la mkaa au la kuni, atawasha siku nzima alijawaka, ikawa natoa moshi tu, anarudi chakula kinanuka moshi, anza kumgomesha mke. Kosa la mume, hajamfundisha namna ya kumtumikia. Kwa hiyo amuelekeze panapohitajika kuelekezwa. Sio kosa mume akaoa mwanamke wa kijijini kwa mfano, na ndio jambo zuri, akampeleka mahali akafundishwa namna ya kupika, kutumia majiko, kutumia vyombo fulani. Sio kosa, ni jambo zuri kwa lengo la kuidumisha ile ndoa yao. Yawezekana mwanamke akawa ni mdhaifu, basi ataishi kwa kumhudumia mume kiudhaifu wake hivyo hivyo. Asimlazimisha amtumikishe kazi za nguvu akijua huyu ni mdhaifu. Au asiwe ni mwanamke ana mwili ana nguvu, basi nimepata trekta la kulima. Yani asaidie kazi ambazo zinaendana na hadhi ya mwanamke. Sheria inataka hivyo. Katika haki za mke kumfanyia mume ni mwanamke kujisalimisha kwa mume wake pale mume anapomhitaji. Pale masharti yanapokuwa yametimia, basi mke awe tayari na mahitaji ambayo anahitaji mume kutoka kwake. Katika ambayo mke anatakiwa kumfanyia mume, muasharatu zawji alizawjiha, kuishi naye vizuri kwa upendo, yani na masikilizano. Yani mume na mke anatakiwa kila mmoja amsome mwenzie. Huyu tabia zake zikoje na huyu tabia zake zikoje. Vinginevyo mnaweza mkaishi mume na mke, baadhi ya tabia ukazijua baada ya miaka 20, miaka 30, afu ikaingia kwenye ugomvi tu. Kila mmoja amsome mwenzie, huyu hapendi nini. Zamani kule kwetu, sijui huku kwenu, zamani kule kwetu wakioana wanakaa kule labda siku 10 au mwezi mmoja au miezi miwili, alafu mke anarudi kwao. Yani ulikuwa ni utaratibu kabisa, anarudi kwao. Akirudi kwao anaulizwa maswali mepesi. Mnaishije huko? Hatoishi vizuri tu. Vizuri, yani mama anamdodosa au shangazi anamdodosa binti yule. Anataka ajue huko kukoje. Akishapajua afa anamuelekeza namna nzuri zaidi ya kufanya
ndoa yao iweze kudumu na kuendelea. Wasomane, kila mmoja amuelewe mwenzie wakati gani anakasirika au lipi linamfurahisha, lipi linamhuzunisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjua Aisha, akamwambia Aisha, mimi nakujua ukiwa na hasira, hauniiti Rasulullah, unaniita Muhammad. Na nakujua ukiwa na furaha, hauniiti Muhammad, unaniita Rasulullah. Hivyo yani kuna vitu vidogo vidogo ambavyo mke anavyo vingi mno vya kumshika mume akapata utulivu. Kama huvitumii, ndio hizo ndoa ambazo na migogoro kila siku, wakachepuka wakaenda huko na kuishi vizuri na mume. Sheria inataka hivyo ili ndoa iendelee kudumu na watakaozaliwa waolewe wakaishi vizuri nao pia na waume zao. Leo hii vijana wanataka waoe, wanachagua mahali pazuri pa kupata mke. Ni sehemu ambapo pana malezi mazuri, baba na mama walielewana, kwa hiyo watazaa kitu ambacho kinawaelewa. Lakini baba na mama hawaelewani, watazaa ambacho hakina maelewano atakayemuoa baadaye. Kwa ufupi, hizi ni baadhi ya haki ambazo mume anatakiwa amfanyie mkewe, mke anatakiwa amfanyie mumewe. Kwa ufupi, ndoa sio rahisi kama baadhi wanavyoidhani. Wanaona wenzao wameolewa, wenzao wameoa, wanaona ni rahisi. Ni kitu ambacho kinahitaji subira sana, kinahitaji uvumilivu wa hali ya juu ndoa iende sawa. Lakini vinginevyo utakuta kuna watu, kuna msanii mmoja ameoa mwezi mmoja uliopita, nafikiri amekaa na mke ndani ya siku 3 siku 4 tu, ndoa imeshindikana, wameachana. Na hata kwenye jamii zetu tunaona hayo, wanaoana baada ya mwezi mmoja wameachana. Kwa nini? Kwa sababu walikosea kwenye kutafutana huko. Na siku hizi mambo yamekuwa wazi. Anakuja tu kijana kwambia, mama, baba, huyu ndo nimemchagua awe mke wangu, nataka nimuoe huyu. Baba na mama hawana kauli, wanaleta sukari, wanaleta maandazi, wanaleta nguo. Umeamua kuoa. Akioa anakuwa si size ya huyo kijana. Akawa na wakera wazazi wakachukizwa, wakamchukia, baada ya muda ndoa imevunjika. Kwa hiyo wanawake pia mna haki ya kuchagua, nyumba ile mimi siko tayari kuolewa, kwa sababu baba mwenye nyumba ile ni mkorofi, au mama wa nyumba ile ni mkorofi, au nyumba ile ina mabinti ambao ndio watakuwa wifi wangu ambao sio. Sasa ili anioe, labda masharti fulani, tuhame pale tukakae sehemu nyingine. Mke una haki ya kusema, sio useme tu madamu ndo mume kaja, ni mwanamume huyu kavaa kanzu suruali anafaa kunioa. Una haki ya kuchunguza ili kujenga maisha ya baadaye. Zama za Umar ibn al-Khattab, alikuja baba amemshika mtoto wake hadi kwa Umar, anashtaki kwamba mtoto wangu hanisikii, amekuwa mkorofi. Umar akaamini maneno yale, lakini mtoto akamuuliza Umar, akamwambia, je, Umar, hivi kuna haki ambazo baba anatakiwa anifanyie mimi kama mtoto wake? Umar akamwambia ndiyo. Katika moja ya hizo akamwambia, ni jukumu la baba kumtafutia mtoto mama sahihi, mama bora wa kumlea. Yaani leo mimi nataka nioe, niko niangalia mwanamke ambaye ni bora, kwamba huyu siku akipata mtoto basi atamlea kwa maadili mazuri. Sio niishie kumwangalia yeye tu, atakachokitoko baadaye kitakuwaje. Lazima niwe makini nacho. Uislamu unataka hivyo.